Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Na wimu lete mtakona matako wakuhusimama hapa. Trevor alisema lazima view ikuwe kitu ya maana. Tafadhali. Lakini miki tunasema, itabidi mmeacha sex in those offices. Hey, hii nitasema tu for the last time. Kitaka mnipeleke mshamba. Ah, mwache tu sex in those offices. Kujekesho tu. Kwa agencies, kwa corporates, mwache kwa have sex bwana. Mnafanya watu wanoma waendi mahali. Msee mwenye anaaminia kazi yake ni safi, anajituma, anapiga shughuli yake, hapati mboka kwa sababu nyinyi mko huko mna have sex huko. Sasa mtu ni mnoma sex. Aona unoma ingi. Sasa mimi najaribu kitu. Yeye mnafanya ngono sana mpaka vijana wenye wanaekilia kazi hawana kazi bwana. Lakini Dantu, mimi sina shida na sex. Isikuwe tu si sex penye nafaa. Ikuwe sex but ni ya vitu za kukojoa bwana. Si sex na kitu ya kukojoa na ya mafi. Si zinapiga nshua zote. Ati ndio urekodio ngoma moja, eti unapeana kinyume nyuma. Aiwe. Ai. Ati nini? Sina patoni ni msanii mdogo tunakaa. Producer anakuwa mumpatie tako. Utampea. Ndio urekodi doba. Si ndio? Kuna record na mkundo. Ili breakthrough yako. Breakthrough ama has through bro. Kitu mara kitapita. Si unataka kuingia industry? Ingia. Ndio sasa unaniingia. Motherfucker si record. You must enter to exit. Hakuna. Ingia hizo ofisi na ukedi. Mtaya hakuna. Hao ndo mavala wengi ya super na exit. Manzi una imagine. Man una unapoyana ati nginyo ati ndo upate kazi afa pa ukimwi unapewa ukimwi na unata kazi mse yani tuanga on goal alafu injury wanakuja wanafanya audit wanapata au jamaa fai kwa hii kazi bana ulidanganya na umekatwa pa 1 month but mi hata na feel kama hii team nyingine mimi nako gunman nimo embrace from a distance but sasa wanashangaa sasa wanaliangati no home intended sasa kama sasa ati unajifanya umamwasa wewe ni then but sasa kwani mademo tunagotenaga hivi azinini mbaya azimbona cheki mademo ngapi mwagotea nakufanyia hivi hakuna actually hakuna wewe nini si utulie tu azin sasa hiyo kitu yako unafanya ni sawa unafanya but si utulie basi nini mbaya nani anatembea anga hivi unajua pia wanakunywa krawota ai nilisikia kitu hadi wanaume wana west ulikuwa na yetu kiuliza hiyo kitu okrawota naye inakimbiza. Niliuliza kani madem peke yake wanabai alisema yes madem ndo 90% but pia kuna wanaume wanabai hey. But kuna wenye wanabai juu wametumwa ile umesema inaitwa okola nini alafu kuna wale wanabai tu wanaijua saa au ndio atujua anataka kufanya nini but hiyo kitu ya sasa unataka matako kuwet ama okay suhare tu kula kitu mbaya ama okra lakini hii idea ya okra the plant na okra water imetoka from ile ideology ya Amori apples ile ya Japan yenye walikuwa nasema ati ukibai hii apple uende ukule utapass exams so wasi wakazi bai wengi so farmers waka make madu so saa hii farmers washaanza kuchase clout wanajua wanakiwaambia mkikunywa hii okra water hii amtakuwa wet. Lafu ni kitu tu about mindset. As in, ukisha akili yako eti, leo nikienda home, ndachapwa, utachapwa. Ukisema utachapwa, ukifika huko uchapwa. As in, mindset tu. So, umesema umse, umadama anakunywa. Teme akienda nginyo, akifikiria, ndakuwa muet, anakuwa tu muet. Seti about okra water. But yo, awa madema wana kunywa hiyo kitu ni kunywa ni man mimi siwezo sijui ushajua shida yako ni nini problem ni bana hapa pagumu bana patelezeki bana bana kaenda ukatafuta solution au telezi bana walisema hiyo ni telezi sasa professionals walisema unaona hiyo sijui ni zinc kama ni iron yenye inapatikana kwa hiyo okra water hizo nutrients zenye ziko hapo zenye zinafanya mtu anakuwa wet walisema kama body yako ina lack hiyo kitu yenye okra water iko nayo doneza kwa wet but kama wewe bwana uko tu na hiyo kitu okra water iko nayo tu bwana na kwangi tu wet jue udinyani juu na kudinyano liperent utakuwa wet saa ngapi umefanya research pale umeenda kazi tena tunaanza kwa wet masaa bro mbao chapa nitumie odo 15k umesema malala lia timing haraka timing bro customer
Auna time ya kuwa wetu na uko na hizo vitu. Ati wewe unataka kudarana na mala nyumbana. Hiyo kitu ni foreplay tu. Mambo ya unataka kutafuta okra wote achana na. Siku hizi mnachapa ngono bila foreplay. Mnadharau sana warm up. Walisema maana kuingia dimba bila warm up. Eh, hey, basi pole itaita. Injury itaita. Basi pole itaita pale kutakuwa kubaya. Ah, but ni noma. Watu wametoka na blister hii town. Ya nini? Mtu unachaka nini? Kwani unajua? Najua hey. Nini? Sai but mate yenu itakuwa kumeza mtaacha mambo ya tutu nini mbaya mic check kitemani umejituma bana wanasemanga kuwa na information jukaa nicheke kuna professional alikuwa anafunza wase where to apply perfume anasema perfume usiweke kitu kila mahali kuna watu atini bana ati unajipaka perfume juu unanuka jasho sasa unaenda kunuka jasho ni oga tu perfume si sabuni na maji perfume. Kuna watu wanatumia ngatu ya fresh na unaijuanga dan piga tu stories zako hakuna hiyo jumis jayo na mtatumia fresh na kama si kwa cinema nishaiona sema tu stories zako dan but nishaichapa wangu eh si ndio nilikwambia huyu jamaa anakuanga choo unapata nyinyi nanuka vizuri at citrus malaba anaona sasa ulikuwa unatumia ukifikiria ni nini asikuwa nafikiria si niko najua tu leo azini unanuka jasho design yenye una prefer air freshener unajua inakuwa strong eh azini ulikuwa unanuka jasho design only buy but mbona ukidhani sana ni perfume hakuna cha kubaya na buy kitu unajua ndo ngapi hiyo time huja mange afford hata unajua in short aliiba unzani buy air freshener bro mwizi wa freshener ushaisikia ulijispray uende date ni mwizi bwana huja mwana sema nini bwana maja kuo bwana wangani bwana. Ah, ujamaa naongea hivi. Wewe unajua unakuanga na confidence ya kukunia kwa wenyewe. Eh. Sasa kama ulikunia kwa wenyewe ukaiba. Hiyo kitu si normal lakini. Kunia kwa wenyewe sasa nijikunie. Ai bro, nyumba ni one bedroom bana. Lakini hiyo sasa ni nani? Hiyo confidence unataka kudenki acha bana. Tu agree kuna mafenye peleka kwako bana. Eh. Kuna mse fulani maana amekuja. Kuna bwana. Mimi bezi nafanya kazi kuna wase wa quest sijui ati internship. Sijui amekuja interview. Mse amekuja interview tu vizuri. Kata umekazo. Daka mbili usha kunia. Unajua hizi ofisi za huku West bana. Nika size. Nika unakojoa tu. As in, siya mambo mingi. Kukubwa tu umesikuma. Watu wengi wanatumia hizi. Umesikuma tu kidonga man. Nini mbaba. Umesikuma mingi huko nani bana. Akasikuma tu kitu strong man. Ikanuka tu ofisi mzima. Nete miote man amekuja kutafuta kazi. Weta kupia kazi kwenye. Sasa sikeze huko niakosha choo. Sasa nisikunye. Junomba kazi. Bana. Sasa imagine sana nijikunie kwa hiyo interview. Ngoja. Bana. Gani ndo mtanipea kazi? Unafanya mtu kazi for how long? Bana unajua ngoma haro kweli unyamaa kumbe ajai haro. Wewe uko na usikuje interview uko na emergency. Nienda usii bana. Niache kazi. Enda usii bana unasema nini wewe? Ndio nitakuja ofisi ndakunia. You na imagine nikiweza jihari. Nilikwambia watu wanaweza. Umesikia hiyo confidence? Ujama kwangu ni kudogo. Ai wageni wako kwa wageni wako kwa nyumba. Huyu jamaa anji excuse hapa. Ndio tumekelea tu mpunga. Wako kidogo. Ni kudogo. Nika nyumba tu ka jamaa anaishi peke yake. Huyu jamaa ameingia pale. Mafia event. Ai pilau imeanza kunuka mafi. Tunakula nini hapa? Sasa hiyo ni makosa yangu. Bana. Wewe unaishi kwa nyumba ndogo? Hiyo nani? Najua. Acha nikwambie nishepata na emergency za kudenki. Nizo naambia wase ni admin shekwa hapo. Put yourself in my shoes. Niko kwa shoes zako za nuka mafi. Sikia. Ni fulani man, nasikia tu yani kuna kitu inakuja. Bado nikasema hii bado haijafika bana. Nipe show me you want this. Unapata. Nikama tu acha nifike hapa tao kiasi. Anasema anga fight for your space. Fight for your space. Wacha mafi sasa aanze kupigania space yake man. Ndugu yangu niko tao nikasema nilikuwa nipige tao ndo nikuja job. Acha tu nikuja tu job straight hapo West. Ndugu yangu nikapanda pale hivyo Super Metro bana inajaraka lakini mimi naijai bana. Hiyo distance ya kutoka hapo hivyo town mpaka nifike Westini nilikuwa nimekazwa. Nikafika hapo kazi hivi bana kuweka hivi nini tag ya kuingia bana napata na nyuma nanipiga story. Nilikuwa nakasirika pale bana. Yaani ilinisukuma nilikuwa nafika kwile cho release afu breathe. Bana hiyo kitu ni makosa yangu bana. Nilisikia tu hii kitu inakuja. Hii kitu inaita mapema ati unajikaza. Sasa unaona huyu sasa ndiye aspect, huyu ndiye afutwe. Huko mimi ni ignorance huyu. Sasa huyu msingi pia ni ignorance. Yetu ilitukaza tu hapo time tunaweka access. Wewe unajua umekuja nayo na Super Metro. Wewe umelipa fare na mafi. Uko na mafi kwa mwili unalipa fare? Mafi na transport mafi. Na ni mbao? Ah ni hivyo basi. Kwa nimeduka. Ongelea perfume basi. Sasa niko naambia.
Anajua vitu zake huyu mshenzi. Kwani perfume naliaje? Perfume wafanyangi mtu wa kispray kwa mafi. Si ulikuwa una spray ndio atupe sasa. Juu ati mafi inanuka. Ati juu tumeongelea mafi. Acha sasa nikufunze. Yenyewe ndio umetumia kitu for real umetumia. Eh yenyewe. Unafaulana. Eh. Umse alikuwa anasema kuna strategic places kwa body yako ukipaka perfume ni effective na ina make sense professionally. Akasema kuna 6 important spots. Number 1, between the cleavage. Sijui kama kuna cleavage but kama kuna ah Trevor kuna. Si hata wanajua. Ili tuanga V-shape. Ah ilipoona ilikuwa be. Ni to V-shape, si ni yangu. Trevor huwezi apply yako nasikia yako ilipoona. Imepona. Number 2, belly button. Yen kitovu bwa, belly button vitu gani? Mbona kitovu? Bana, hii itawasha. Mimi si professional. Sasa hata yako ina karungu pia unaita. Excuse me, inaenda ndani. Excuse me kama inaenda. Nilikuwa niliambiwa nikiwa mdogo ati niwekewe kidole kubwa ya mguu na anko yangu. Kwa kitovu ndani. Alafu ndani ndani. Akaeka. Nika inawaka. Aliweka? Eh, aliweka. Ni mdogo. Wewe uko hapo? Eh? Eh, anataka ubura. Obura ni boyo wako. Eh, hey, obura alikuwa. Obura mensevia kitovu. Amekuzevia kitovu, belly button. Lakini kitambo ilikuwa belly button. Okay. Alafu behind of the knees tafadhali. Behind of the pole, umeniangalia macho kali. Behind of the knees. Number 4, behind your ears. Wasema hii kwanza hii. Ayo ni jua mahag. Jamaa. Ah, lakini ya belly bottom nimefikiria ni lenye belly button. Belly button ni yangu. Belly bottom ni longi. Okay, ile okay, belly button. Hiyo, umesikia? Na nakusho. Unaona ile yenye mtu analo. Ile mtu ananusanga. Toka hapa hivi akienda. Oh, ile mnajiona ile Kenya. Eh. Ile unaanza kunusa kuanzia kwa cleavage hapo. Unusa nini? Ai Trevor, unajifanya nga innocent. Unajifanya hizo ma foreplay za slow motion za movie. Au itaongelea foreplay. Eh, mnanipeleka na rada, mnaenda mbio. Ani mtujazoea tu. Ni sasa iko reverse mode. Nyie ndio tunafanya hata na kunyokra wote hapa nje. Ni wa makuzo mbio. Umeingia tu direct tu. Kuzo unafanya mbio utapatwa. Kuna foreplay bwana, kuna foreplay. Unabaki na blister hapo na jikuna. Wale wajomba kuja kuchunchun radio anaweza kupata hapo. Inside of the elbow hapa. Weka inside of the elbow. Na lastly ankles. Perfume kwa ankle. Yule kwa sio kitu. Ai watu wako na fetish ya kulamba vidole unaanza. But kuna movie nishaiona mtu amekaa mguu hivi juu ya kitu jamaa ananusa tu. Alikuwa na nanguati acha kusema ati movie. Nanguati anusanagi. Okay. Hizi nzile za Asia. Asia ndo za wanange your time. Hapana. Lakini mshe ndio category ya Asians inakoga weird. Uwezi ona mbili. Unaona ngapi? Moja hivi alafu ingine unaanza nusu. Ile ni gani kala lile tuambianga ile cup? Two cups, two girls, one cup. Hiyo kitu msiende kutafuta. Hizo kitu pia ni kitambo. Bado sasa unatuambia. Bado unajua DJ na wewe ni wa kitambo. Haina shida. Mimi nasema tu sasa usimwe. Punguza mapua ime sweat. Yaka kasimu kako ushak unanako ngwati. Bado. Niliona video yake kwa on. Eh? Tangu nu iPhone squeeze. But ni feeling poor kubai simu. Kuna kwa nakale ka feeling ka simu mpya? Eh. Usicheze na feeling ya simu mpya. Nilikuwa nyumba tu na dance ikicharge. Uamini unaweka settings alafu zote zinakubali, contacts zinarudi. Nini? Niko on. Na ile ya simu yako ya kwanza. Mimi yangu nanipatia nostalgia. Umeipata. Nostalgia. Mimi ngeinsist. Ai. Alafu kwanza nilibayanga tu credo kwanza. Simu iko tu na credit juu ilikuwa kaduda. Nikabayanga tu credo. Credo gani? Za 10 bob 10 SMS kitambo ni hiyo. Lika 200 nikabaya SMS za mbao 200. Kwani ulibai simu ya how much? Nilibai simu gani? Ulinibaya simu? Si unaniuliza maswali. Ilikuwa tu simu yangu ya kwanza. Si ati mimi nilibai. Okay. Simu yako ya kwanza mtu wa bai. Unaweza. Wewe ulibai? Kama hujapewa umeokota. Ama wewe ni mwizi? Eh. Dato ni mwizi. Ulibai simu yako ya kwanza? Nilipewa na mzazi. Alafu sasa mbona unauliza kani nibai? I'm not rich. Wewe unajua uko naishi na shosh. Unaweza kuuli. Ai, shosha alikuwa hapo na CMNC yake hapo iko na kale ka aerial. Ana feel soja. Alafu Samsung alikuwa ngamnoma kwetu. Ni anko yangu fulani alikuwa ngana simu ilikuwa inaitwa Ideos. Mnaikumbuka? Ideos ilikuwa deadly, sio unasema nini? Ilikuwa na slide. Yeah.
naikumbuka. Sasa hiyo simu nilikuwa nganoma saa mtaa mzima. Alafu alikuwa amekanga ringtone ati ringtone. Ringtone ya Doba. So ikilia kila mtu anataka kumkimbizia. Merimela kipenzi, mpenzi wa Karim. Kijana wa kijaluo jaluo, hizi ngoma za kijaka jaka. Sasa ikilia unakimbia. Ema jalamu anaharibu, anaharibu. Sasa unakimbia mbio unampelekea. Alafu ndo mfanyi yako ka? Ka sliding. Kisho shonga likuwa na ingine kipigo inaanza 0 7 2 3 izo zilikuwa anga za makarau 6 hey. Shako ni karau? Hapana. Alibia karau? Simu ni edhe ulipewa ama uliiba? Ni karau, alibia karau ama ashaifa? Si kupewa shosho angu. Ayo mzifanyage hivo. Sio nilipewa. Nivetu nimekumbuka. But kulikuwa na upuzi fulani ya kuweka simu hapo kwa kiuno. Ni mbaya na yeye. Sikuwa na hizi simu zilikuwa gana kitu fulani hivi. Ka clip. Unachapa kwa toja hivi. Sina hizo Siemens. Ama ni Siemens. Hizo. Zilikuwa na cover yake kuna clip unachapa hapa ndani. Nini mbaya. Unadandia bike unaenda home. Ilikuwa nganoma. Msaidia hakuna simu kuna fan. Basi hizo life ilikuwa ngafiti na simu ilikuwa ngatu credit. Kukol tu. Hakuwa na mambo mingi kwa simu. Siku hizi simu ina mambo mob design. Kila mtu anataka upgrade daily. Sasa hii mtu akiweza lose smartphone analia. Mbaya. Analia. Mbaya. Wezi kasi kumoja ili ukope. Hey, do you mean li save save? Addicts deadly. Hey, li me save save. Kubai smartphone? Hmm. Hey, smartphone yangu ya kwanza mili ya chuanga na mamangu. Hmm. Hali niachi yanga yake. Hey, kuna tewu likuwa na simu mbili. Noma noma, zote niliachiwa na mamangu. Unafikira timini kwa na pesa? Sifikiri. Ule mama likuwa na nipenda. Mama's boy. Na niacha lafu munaiba, maumbu wa njini. Azinata murumi kitu mta lipuwa na mzazi. Sana Nairobi sifunzo. Alafu muna niibia. Alibiwa na msichana. Wazo alipanga. Mimi siko najua ilikuwa msichana. Msichana mgani dada? Wewe si unajua msalinibia simu na item tulikuwa tunauliza nani bia simu. But huyu simtimletea msichana ushamuibia. Eh. Kwanza alikuwa ameanza kumlike like upuzi. Ishaenda hiyo bana. Kumbe ni msichana wa huko kwetu huko. Shamba umba upuzi hapo. Upuzi hapo shamba leta simu. Jinga. Nilikuwa msichana fulani babake alikuwa ngamchungaji. Asha invite kanisa yao. Nilifilika nimeenda zile za madevo worship. Eh. Za madevo. Sijua kitu wakaje nasikia anga tu devil worship unajua anga ni kuna wasiadi wanajua penye hizo kanisa ziko ni tuonga madhabahu ya giza. Bro, kila places zinakoga na hizo base at ebase usiingia ni weird huko kwetu si Nakuru kuna nyingine ikitoka ati masone. Masone sati ni short form ya masonic. Cheki tuishie wapi masone au jamaa si mtu akuongelea ona mimi sikuchagua environment yangu. Sasa ningefanyaje? Mimi nimepata tu kunaitwa masone, si nikaingia na fomu. Mwanzo ati kuna masuri ati kuna mtalingiaga huko, ati kuka change tu rangi. Sasa nashangaa, si wali paint. Ati kuka change tu rangi, ati matawi zikaanza kuanguka. Story tu za jaba tu mingi tu yani tu. Ati sijui akaona sijui mseana kichwa kipita. Vitu tu mingi. Kuna shule nyingine ilikuwa jaba. Kuna shule nyingine ilikuwa ngama dhare walisema ngati mapepo ziliingia huko. Ati wakifungua trap chapati zinatoka zikidance. Acha dan watonanga watoto. But hizo masori za hizo virus na pokaza jaba tu. Trap na cha usimfungue trap sasa hitu one chapo. Kwani ita vyote kuna mashitani. Goe motherfucker goe inakuja na chapo. Ati kuna mtoto aliingia. Goe kwani ni chef? Mnanionanga duanzi nini? Okay, wewe umeona mashetu? Bado. Sunaona sasa lakini chapo zi. Mimi unajua nimesikia zile serious watu wa crocodile nyoka. Ayo si wewe ni ya kweli kweli. Si devil worshipper. Hiyo ni. Urogi. Hiyo ni uchawi ni real. Kwa devil nini? Urogi. Urogi ni ati mtu ni mgonjwa lazima aruke nje usiku. Wewe ni mrogi tu. Wewe ni mrogi. Wewe ni mrogi. Devil worshipper sikuwa anafanya nini? Devil worshipper ati August lazima kuwe na accidents. What? Eh. Hebu kwanza nzimie hiyo poki yangu. Hiyo poki yako acha hivyo tu. Itaungua. Unatunyima poki. Itaungua. As in travel unatu. Unajua nguruwe wanasema nginafukuza anga hizo madevil worshipers. Sasa siwache ikweoni inuke. Isha itaungua devil zitaingia bwana. Travel ni mchona ni mnono. What the fuck? Walai. Yes, unambiwe ti unafaa sacrifice kama mtoto hivi ndio umeke. Mbona mtoto? Sasa mimi nitajua. Mbona ni sacrifice tu mtu kama Monty hivi? Azi mtu mkubwa. Si Monty amekoma. Sijakupeleka uonje. Usionje kitu zima tu moto bwana. Jeski hizo ma story fulani weird weird za eti watu wanakunywa, ati wase kuna madu wanakunywanga fluid fulani kwa backbone ya watoto. Acha ufa. Dan hizo story ulijuaje? Eh, sana na story weird weird laki hata hizo manza hiyo ni gani? For real? Mm. Mbona? Bro ningejua si ningekushow. Si ndio hii unajua? Show. Ni hizi vitu tu unakutana nazo tu hizi. I don't mean kutana nazo. Awe ni mshamba. Okay. Acha nikuwe mshamba. Kani kujua hizo za backbone? Eh. Sasa alafu wana
ni ma speculation tu mingi za devil worshipings na kwangara. Nilicheki kamse flani juzi juzi kwa story ati sijui watoi wanapotea huko kwa mochari anapeleka na uziwa wa mtura. What? Amu, nilisema lazima ni wamade na hiyo riba. Ah, adi roo yangu imego. Roo yako lazima igonge. Si mnandringi, mnantukananga hapa timi uringa sikulangi mtura ni mina nyinyi leo. Tulia. Maumbu wa nyamaza. Baba Roba, an employee at Kago Mochari was arrested in Kiganjo Thika yesterday after he was found in possession of an infant's body. It is said that the man was traveling a tuk-tuk and after he alighted holding his parcel in a paper bag, the parcel slid and fell off the road. And members of the public discovered a dead body, in brackets, infant, a few weeks old maybe, close brackets, full stop. The man, comma, who is a mortuary attendant, comma, confessed to having been selling the bodies to some mitura vendors around Thika. We kwanza uliendanga Thika ungono, ushaikula mtura ya Thika, huh? He was touched by members of the public or touch yani watu leo mguza guza mamba bata mbili tatu moja mbili hivi gumi mbili tatu hivi bwana aliangalia ile mpango za panguza vumbi sasa ka uko Thika habari ndio hiyo when devil worshipper hapa aiya lakini nasikia udu eh simnatukana anga hapa as in as in nini humanity ilienda as in bwana unauzia watu bwana unauza bwana unafika hiyo bas saa mimi nitakula paka weke nyama ya dogi amtoto hapa eh mtu man ni serious manzi alafu eh unaniletea tu kutoka tu mocha tu man unajua hizo na watu wanabai vendors wanabai unajua hii ndio pato elewi wanabai na kama wanabai inamaanisha wanabai of course ni cheaper than meat sasa inamaanisha umse kwanza kazi anafanya ni kazi ya upuzi alafu ni cheap ina mashazi uzi expensive. But hiyo, hata hiyo shughuli yote tu ya kuenda tuchukue watoto, sijui tufanye ni, ni a lot of work tu kwanza hata mentally. Ni mbona tuna, kwanza hiyo kushikwa na mtoto, ati mko mahali sasa mna grind nyama za watoto mki, kwa Hey, walai, awa siyo mtura wako fucked up, kushinda msi anawapelekea. Iyo ni psycho. Ndiyo. Juhia sana, anawasasa kuunda. Hey. Kuunda budi sasa katekate ya. Wanyana buy ndo serious. Utojua aje Trevor unakula mtoto. Nasema mwenye anabai as in who vendor. As in msi... mwenye anabai ndo vendor, ndo apike ndo aingize kwa hiyo hizo mamutura. Huyo ndo cheese kabisa kwa wote. Na mwenye analeta. Bro. Kila mtu ni cheese hapa basi. Kila mtu ni cheese hapa. Lakini yani Dante unabai mtu ukatekate. Unajua ugrind venye inapita kwa ile kitu. Ukijaza. What? Bana cheki bana. Kama dunia imeisha pia tuambiwe bana. Bana tuambiwe bana, tuondoke bana. Lakini kuna wasee wamechizi chizi. Nyugani cheki story flani ati msee flani sijui 41 year old. Sijui ni country gani. Ati alishikwa red handed. Aki rep mbuzi. Iko na mimba. Hey, bana wana. A 41 year old man. 41. Anaitwa Kwame Chelsea. Was arrested for having sex with a pregnant goat. A pregnant goat. Ini mbruzi iko na walaka dule biisha mtuambie bana. Ai lakini ni fuck. Mbruzi iko na mimba. Fucked up. Azinza mbona kukaa hivyo? Mimi naombea tu kila siku Mungu aendelee kuwasaidia. Mtu wa 41 ni mtu mkubwa sana. Sana na mbali. 41 ni mtu mkubwa, si mtoto. Life experience ya life yani. Nola wasiadi ukisalimia unaweza anza na mzee. Habari mzee. Ni wala wasi akiingia unamwamkia. Unaweza niuliza wewe ni baba nani? Azin. Mtu wa 41 ni mtu mkubwa bwana. Ama ni mental illness tu. Hakuna illness hapa bwana. Huyu jamaa ni mjinga tu. Unajua hizo mental illness ni zile vitu sisi kama Africans atakwaga ati tumeiekelea hivyo sana. Kama nachiki kuna mama fulani chizi huko hivyo mtaa kwangu huko. Anatembeaga tu akiomba tu. Anaomba tu daily man. Hadi anatembea na jiko. Anaweza kwenda Mary Magdalene. Ah! Ama Yesu. Unajua end times are coming. Huyu madam akona jiko na unga ya uji na maji ya kupika hiyo uji. Penye anastopia kihubiri anaweka hapo jiko anapika uji. Mzee uto wapi makaa? Anakunywa. Uto wapi makaa? Sijui. Ama huyo huyu jamaa ndo umpea. Kitu kama hiyo ni karibu na kwako. Yaani ni kitu yani uwezi. Unampeanga makaa? Laita anashanga jio moto analianga. Shetani na kuchukua.
Shetani nakukemea, nakutukana, nakukanyagia chini, nakukemea, nakukanyagia chini. Mbona unatukana shetani ndio namkanyagia chini mam? Calm down, nini mbaya? But ni normal. Vitu zina happen normal. Ushaisikia biashara mtu anakata watu matiti anauza? Ishen, you know ile show video, msali alikuwa anafanyishwa interviews, sijui alikuwa jela sasa ama nini. Zile ma kulikuwa na story fulani ilikuwa sijui ni Citizen ama NTV ilikuitonga case files. Mm. Walikuwa wanafanyanga shughuli zenye, wanaenda kuinterview wasio wenye wako prison kusikia story zao zilikuwaaje, walifikaje huko. Okay. Sasa ilikuwa shughuli kama hiyo, karibu na hiyo. Jamaa ana explain tu vile alikuwa anakatanga matiti za madema kiuza. Bro, na watu wananua hizi vitu. Zina mimi shida yangu ni msali alikuwa na feel. Sasa vile anasema hivi anaka gangster dude, ana feel ni gangster. Hata wewe ni mjinga, wewe si gangster, hata ujinga. Mimi sitaki hizo za kama papai. Nataka hizo zinaka. Aje ana drop joke katikati. Zizi menyonywa na mamba sijui nini nini as in eh. Wacha, mental illness hapa hivi. Wasi wamechizi. Kuna hadi hiyo ya biashara. Si kuna team kumekuwa na biashara imepop eti ya kuuza 00. Ati albino. Eh ati na heal sijui diseases kama ukimwi. Izima ugonjwa tu hizi za upuzi. Na unajua kitu kile umeniambia ilikuwa ya kuuza malbino ya ugonjwa ya ina heal ma ugonjwa, si ndio? Mm. Inamaanisha mtu alidiscover. Si ndio? Mm. So huyu jamaa alifanya huyu jamaa ndo tunafaa kutafuta huyu. Mwenye aliamua hasa ndo anapoonyesha hiki kitu huyu jamaa. Ni kitu ya akili lakini Trevor. Ni kama venye wasio walikuwa naandamana wengi wanaenda Loliondo eti kwa babu kukunywa sijui miti shamba gani wapone ukimu. Ni hiyo kitu tu ya brain kuhusu tu. Ni kama tu hiyo okra water tu bado. As in ni akili yako tu. Ni ile maji maji rebellion. Eh. Ati bullet itaruka juu. Ati itakugonga juu umeoga sijui mto gani eti. Bwana utakula dengu safi udeli. Ani ile upozi flani. Noel Quran show vijana flani sijui wapi ati waliuza kidney sijui ndo wabainduthi ama ilikuwa nini. Eh. Waliuza kidney ama waliuza nini? Sasa unajua kulingana na world market kidney inafaa kuuzwa around 1.5 million. Yani mtaji ameitafutia value. Mm. Eh hey, jamani, dunia inaisha. Dunia. Ngoja msiondo ngapi? Eh kwa market yenye sasa world market ni around 1 million 1.5 million. Kenyan shillings ni. Hiyo ni Kenya shillings. 1.5. Eh. But hawa vijana wanauza around kuanzia 200,000 to around 700,000 dollars. Ah, yao bizi yao ni hivyo. Eh, ni ma 200k. Lakini purpose yao ni kubai nduthi. Yale unauza kidney ubai nduthi. Wewe unafaa tu katwe guado tumwagie paka. Actually hata si hata one. Ni around, hiyo kidney inafaa kuuza around ati nimeona hapo. Ni 11 million. World market price yake ni around 11 million. And unashangaa 1.5. Cheki. 1.5. Ni 11 million. 1.5 sana ni karibu gani? Ona kidney ni 11 million. Ati world market. Eh. Niko na mbili. Sasa udead. Mnafikiriaje? Bati yako ni kubwa. Si ndio inamaanisha takwenda kama watu wanakiwa za nguruwe. Watu wakiwa hizo vitu za animals. Hizo wanaangalia tabia. Okay. Yako tunazoza do mingi. 15 hivi. 22 minda kwa manager. Una bageni ya kidney yangu mbwa hii. Missing manager. 22 zako mbili. Acha hizo. 22 zako mbili umbwa. Alafu nipo yangu moja. But umekuwa kikula kwangu. So si kidney yako imegrow unakula food yangu. Eh, vile mnaongea hivyo siki kuna msee ati aliconvince best yake wauze miguu. Azi, Monty, hizi vitu zinauzwa wapi? Wakate. Mimi sasa nanua hizi vitu mimi nataka kuona. Wakate alimconvince akate watupe. Alafu aconvince insurance company wali have an accident. Oh, amlipe life insurance. Eh, sala ati life insurance sasa iwa. Alikata miguu? Akakata. Eh, hey, watu mnataka. Akalipwa. Sasa kwa hii process juu walisema ni accident, so of course our so insurance lazima kuja. Ndio hadi gari ukipata accident unaangalia. Lazima uonyeshe gari. Au modify vitu kama hizo. Eh, wakati kimse ulisema na ulipata accident vizuri. Hadi vizuri hivi same zote same part. Mbona zote mbili zilibakisha tu magoti. Eh, accident fit. Wakachekiwa na wapima, waka investigate wakapata ni upuzi, waka hawa sio kukula hiyo do. O jamaa sasa alikuwa hivyo tu nikali jampite. Sasa ana miguu mbili na ana do. Na kuna beshte mjinga. Mbona muongezi hiyo? Si pia ana akili. Okay. Ni wawili wa jinga na moja ana miguu. Imagine umechinga hapa Trevor eti nimeko. Ah, sasa hii gig unajua ni aje? Hebu hiyo mguu jamaa, nisaidie hiyo kisu. Hapa lakini hiyo idea kaya ikiza kuja kuza miguu tu za Monty. Ah,
Simulisema zangu haziwezi baiwa. Okay, za monte haziwezi baiwa. Okay, zako zinatunyama. Na Dan, nini ni na body part yangu wewe? So ukitaja zangu umebuki wewe jamaza. Wewe umebuki ni yangu tena sasa una miguu. Mguu zako unajua kucheza ball number 1. Hiyo ni profit. Unasikia kijama? Azimi ni mse mwenye nikika hapa, kazi yangu ni kunegotiate. Sasa alafu unajua nikieza sikia muuliza miguu zangu mkawe pia nyi atinduthi. Si tunakimbia poverty. Naweza kuja kwa winter. Ati hiyo ndio reason big wanasema. Muna unua nduthi monti? Eh. Avi jana wanataka tuwauze kidney, wanue nduthi. Wanasema nduthi. Hiyo report ilikuwa the Institute of Security Studies, inaitwa ISSS. Mwanza ni shule ya security? Wanasema Wanasema hiyo ndio ilifanya hiyo research. Wanasema okay, Kenya youths were selling their kidneys to come out of poverty. So hapa and hapa shida ni poverty. Poverty. But tunaisolve na nduthi. Ni hiyo yenye. Ni Kenya wapi? Ungekuwa na hiyo dito uniambie ni Kenya wapi mtu astaikanyaga. Ni pale kunaitwa Keep Kenya in Uasin Gishu. Na nimekuwa Eldoret juzi. Nimekuwa Uasin Gishu county juzi. Opsi kanyaga Keep Kenya. Ati wanakwaya hizo boda. But hizo pia kuna hii part ingine ya. As in, of course, najua ni upuzi ya. Say, adi, say, akauza kidney ndo apate nduthi. As in, I make sense. Iyo math aingia tol. But pia kuna hii angle flani ya. Hey, inaonyesha tu venye manzi hapa. Hapa nje saizi wase wako hopeless deadly. As in, iyo ni sign of no hope kwa hiyo community yani. Inamaanisha yani huko. Nizile bezi. Ukisha pata nduthi sasa uko on. Hey, nizile bezi nye. Unajua kama huko geto, magetu mingi, kitambu. Ati msee mwenye akona deck na akona TV na akona kitanda kwa nyumba singo. Ati huyu ameomoka. Uja mame ni kumbusha deck. Iyo ili kuningizu wanga tape. Asa msee akiona hiyo ati ameomoka. Yeah. But niyo mindset flani ya. Hakuna hope ya. Iyo environment ndiyo iyo pressure. Environment imifinya pale hivyo wase wako hopeless. Jina manisha sayuki wananduthi iyo kwa iyo mtaa. Number one kwanza uko on madame. Ay, but ocha nduthi uko on. Msocha nzadi kutoka mdemu na nduthi tu. We na hiyo Nairobi yako. Umeenda ukati na madio. O jamaa natoke na TVS yaki pali. Unajua kuseti kuna matatu. We na matatu. Ni nduthi ndo zinapiga. Lapu, utapeleka demu homu. Sujibu wewe. Hakuna kabu. Jamaa napiga hapa t-shirt yake sijui hapa tiguchi. Aule jamaa nakuja na gambuzi zake lakia kwa juu ya bajaj. Anabeba. Jibag bajaj. Jibag bajaj. Anabeba. What? Nduthi. Enye ni manza kuchiki. No anda. Ni community wala. Unajua uko cha kwetu kuna siku fulani vijana washai kulikuwa na accident fulani wasa walikuwa na compete na nduthi. Sasa ke ilifanya watu wakajua hii accident ilikuwa nini juu ilikuwa serious. Wasa walipata accident mabuwa wawili wali clash na wasengine kwa nduthi ingine. Ati walikuwa na compete ya 2000. What? So walikuwa nduthi kama 5 hivi. Basa kila msa mebewa beshte yake. Wakumchocha. Tuende. Sasa kulikuwa na fala likuwa mebebana kuladi miwa. Unajua kuna ile skill fulani ya wote unakulamiwa na mkono mmoja. Ushawahi? Unaweza kulamiwa na mkono mmoja? Huwezi bwana. Wewe juice umekatiwa kati wa miwa mirema. Acha sasa school miwa tena. Hizo mashida. Mimi shida za jamaa alipata accident bwana miwa ikapita kwa mwili huku ikatokea huku. Ikaingia ndani ya mwili. Hii time yote walikuwa na compete 2000. Na umsepia. Azinizi ni ukae tu kwa competition mbona unataka kukula na tena ucompete. Inakuanga skill. Niko na dark human. Ni skill kali. Brutani kisu na kuja sana. Unaona sasa vitu kama hizi kompiti ya 2000. Unajua 2000 vile uko acha ni noma. Ni mingi. Jukaa tu kibuyu 5 liters ya changa ni kaa 250. Sio cha peke yake Trevor. Hata huku tu mjini. 5 liters unajua nikileta hapa ya changa hapa tunakufa hapa sasa hii. Walai ni hiyo kitu fulani ya wase wako hiyo base. Tuna assume ati saa kila mtu wako woke ati venye ati juwe unanuko rada. But wase ukicheki fiti wase wengi ya kuwagi ati wako rada hivyo na cheki. Unapata kama nishai cheki vida fulani wase wako meeting ya shamba. Huko maushago ushago tu. But kila mtu akona panga. So ni wanatumia panga kupanga yu meeting ama kukata shamba. Na kupiga. Okay, kukata shamba. Na wapiga head. Utatupiga head kuja na panga. Nini? Na wa slap na panga. Wase wana discuss kitu ya kusolve. Ita imetu wanafa kusolve. Atijukuna dispute. But kwa meeting wase wako na mapanga. But ina kuanga just in case. Unajua kuna watu watakai nkuongea.
Anajifanya ile swali. Unikata juu nimenyamaza. Anaulua bwana Josephat ulikuwa wapi hiyo siku bwana? Unaona kama wewe uko na meeting kesho. Leo uko na lapia hapa eti una prepare some presentation. Proposal hivi. Eh ya hapa want to by the way kesho niko na meeting nyingine. Oh jamaa ana prepare panga. Jioni ni bwana eh iko wapi faili yangu bwana? Hey, kwani rada kesho niko na meeting kadogo. Lakini si nyinyi mnajua ah niko na kama mkutano. Niko na kama mkutano kadogo hapa. Ende tusaidiane hapo. Tuelewane ili kila mtu akue na amani. Na kila mtu arudi nyumbani vizuri. Sasa shida ni poverty ama environment? Zote. Environment. Zote. Mineza ni environment ya poverty. Hakuna kuna wase wakutuko environment yenye si poor. Eh. But wase una surround nao. Wana queen sana. Unakuwa tu mjinga. Eh. Mse mwenye una interact na yeye una daily ana influence sana life yako. Sana. As in uji kuchoose your friends. Eh. Juu kama beshte yako hizi kufunza kitu mpya na mmekana yeye kama miaka kama mbili. Unapata wasi ati ni maarif. Ati mmekuwa maarif kutoka lini? Eh mse. High school. Form 1. Kutoka 2013 manze. Alafu usikia ati itemi yote ati wanakuwa gati base. Unajua zile base za huko mtaani. Eh. Ati mse mmekuwa base kutoka 2013. Ati mnakuwa tu base. Unaoga, unadunga fiti, unaka tu base. Ati atu, manze si tume, muna grunini bana. Yeah, so kona wana influence life yako daily. Deadly. Kama wasi uko nao, wangalii life in the next 5 years. As in, hakuna kitu mna arrange mkiwa pamoja, mwone mali mnataka kukua. As in, kwa hiyo mbugi yenu, hakuna msi hata nakuangana, eti, hey, unataka kakunua gari gani? Juna feel environment ina play big part. Kuna mta zingine zenye watu wakopua, yes. But, lifestyle yao ni different. Nilicheki story flani ya huko regions, flani huko SA. Wana practice kit flani ito Ubuntu. Ubuntu ni stuff flani ukimake mistake wa kupanish. Atijuli make mistake. Oh, sijui mara oh, Frank alirep Dante. Unaona sorry. Mse yo si mistake. Bani emu ni uwe. Mkini pata msi onge ban. But si poko. Jamani na maisha leza. Jamani za kufini. Emu ni uwe ban. Si fiti. As in we si type yangu. Eh, rada. Si fiti. Si poko fanya hivu another. So wana practice. Bana ona. Hata ona, unaona kitu tunasema ya Ubuntu haiwezekani basi. Sasa usikie. At sat ni mirepidante alafu ati mnaniongelesha. Usikie. Hakuna bana. Hiyo example yako kwanza ingii. Wanasema example naye ingii. But walikuwa hao wana believe kuna humanity. And I believe in humanity. There's okay. A good part of everyone. Kuna the good something in you. Sasa hiki kitu wanadu ni kufanya makosa wanakupeleka the center of the village, waso wanagather. Wanaanza kukuambia the good things zenye unaweza fanya. Okay. Wanakukeep positive mpaka ufeel remorseful. Ufeel yenyewe kumbe wewe si mimi. So ka for example mtu kaa wewe hivi. Vile unapenda kucheat kwa relationship. Hey. Tukikuita katikati ya community kama hapa tunakuambia remember the good times when you used to go out on dates. Yeah, you are a bright student. Yeah, the first day we went out, you went out with her. You are a vibe. Yeah, yo. Yo napata. Na kwao inawaka. Yo Ubuntu kwa kwao inawaka. Ni regions flani tu kwa SA, wana try na wana iduni inawaka. But watu wengi wakuangia. Wana believe yo naipata. But kama for example mse flani ati 41 year old umedinya mbuzi, iko na mimba. Tunakwambia na mawe. Tunakwambia yes, but na mawe. Aye utaki Ubuntu, ndaka panga butu. Saidia huyu kidogo huyu. Yo kitu situtry huku Kenya pia. Ya kuambia na vitu poa. But watu wengine waende tu koti bwana. Unajua already huku kuna watu wanaambia kwa vitu poa na si ati nawasaidia. Jo already for example wewe ni sura mbaya. Ah manzi una kafiti. Every time manzi unapiga your dress figa nachukua ni hakuna uko na tumbo sura ni mbaya. Unapata? Haiwezekani bwana. Jo either way you know shavle environment really affects. Unanipata? Jo hii village utapata vitu kaizi you practice huko kwa villages. Si yetu wako all that. But kuna zile mistake. Wealthy, unipata. Mm. But since but environment yao, environment yao ime accept vitu kaa hizo, unapata hadi uki grow up, unakuwa hivyo. Juu kama hivile nime grow up huko, chakwe tu place nime grow huko. Mm. Vijana wengi wana believe, ukisha maliza kaa class 8, ama wende, ule sasa mnoma sana, enda hadi form 4, unafaku umeoa, ukisha fika class 8 kwa unafaku wana isimba. Unajua isimba? Kahatika kupale. Your first house hapo, mtani. Kitanda hapo kidogo ndani. Ufai kuingia jikoni sasa ushakuwa msemi big so after hapo inafauoe una get so I believe success ngile nyuko na isimba yako ukamalizia yo class 8 yako ama kama ulienda sana kama za form 4 ukapata kademu kawao uko na family na kashamba kako nyuma hiyo si isimba yako so food iko unanipata. I believe hiyo sasa ume make it. Okay,
So una environment na kufanya una feel. Na kupata, alafu pia na feel pia kuna ile angle ya ni idea kali ni venye iwaka. Wanaona ina work. Jua jai wajaenda place ingine. Kama for example, kama concept ni okay, uki, as in the more grow, the more tunakata hizi responsibilities zetu towards you, tunakata, as in we anza kuenda path yako. As in kama yendo concept, ni venye tu, for now I work. Ju for real nayo uwezi niambia tisa tushia pata hata saa hisi mbati umeoa tisa tuko na kakeja tunafilumisha make it. Of course it makes sense. But wakifikiria theoretically ilikuwa na kakitu na lead mahali. Ni venye tu iwork. But unajua kwa nini kwao inawork? Hawajai ona pati yenye iwork. Mimi na feel. Hawajatoka hapo wakakuja place nyingine penye iwork. Ni zile environment yao imeweka place yenye hapo inawork. Ni kweli. Jumse unajua boy kao huyo mimi siwezi mwambia shit. Kuna maboy wengi tulisoma nao huko cha kwetu. Saimi wanaweza itwa meetings mimi siwezi enda. Jumi sina isimba, sina DM, sina bi. Unanipata? So mimi naona kama wewe ni kijana mdogo. Ujamaa shao. Uko ocha kuna vitu wezi fanya kama una bibi. Wewe unatuambia nini? Kuna meetings zenye wezi panga bibi. Wewe ujui nyumba, ujapanga nyumba bwana. Kijana mdogo unataka kuzungumza mbele ya wazee bila ni wazee wa sima. Pana ongea na sisi. Basically sisi sema ati kwa iwork, kwa inawork ni vile hawajai enda place high work. I love reason nakwambia hivyo ni kuna boyfriend najua huko cha kwetu. Sasa kumsema jina anyway. But nimse alipitia hiyo process, jo of course ni boy wa ocha. But sasa hizi anakoga na kampuni kake fulani ka kiasi hapa hivi. Do ni zile makampuni tu atisijui ina link na nini maju vitu tu weird. Hawa sana wanafanya tu hizo makazi weird. Alafu of course ametoka ako huko hivi na pale hivyo isimba yake sasa hizi si hizo izati isimba. Amepanua nyumba deadly. Okay. Hapana, unajua zile nyumba zenye ni matope lakini ndani ni simiti. Inapiga. Inapiga kwa plaster juu. Jamaa ameka effort mbaya. But sasa zake amejenga tu nyumba tu fit tu, unanipata? Hazina amekafunga, pia amekafunga yes. Doja kafunga na hii angle ya hii wasewa ocha, but inaonyesha hiyo aspect ya hii concept ni kitu inaweza work, ni venye for sisi work. Ni kama for example hiyo ubuntu yenyewe umse anasema huko kwa ina work aba kwetu hizi work maybe ina, kitu iki kwa base nyingine inaweza work. Jumse ametoka ocha, amekuja amekula exposure, anaanza kufanya na hizo makampuni za majuni mse mtech hivi ni nini azini inaonyesha tu ukipewa ukiamua kutumia hiki tu ile kitu fulani ya huyu alipewa tu bubu akapewa nini huyu mse aka convert yake ka work. Kama kuna msi yako destined to make it, hata make it tu. Kama we ni jinga, pia we ni jinga but tu. But environment ina matter a lot. Ina manisha, kama hii ubuntu, ina wakawase juu, ina fit hiyo environment. Ile kitu fulani, si watoto wote wanafaa kuchapo, kuna watu wanahitaji kuwa tu na hug, as in hug mtu hii. Manzeka wa mimi juu. Mina feeling, wangeni hugging tu daily ni kikosa. But mtu anahitaji love. As in, mine za jifanya, but as in, depending na words zenye unatumianga, as in, attitude yako, ni msemo nye ukiwa miangu kupata love. Iya metaka kusho. Leo tujue mbivu na mbichi. So, waje kusama mangu wa kunipenda. Sijaribu kusema, but unafa ujue. Kwa ni Trevor kuna mami issues. Maybe. I don't know. I don't know of such, but love. Lakini mamako kupenda. Sema tu. Mamako si kupenda. But sijui. So kati environment na poverty gani na inua sana? Environment. Unaweza kuwa kwa environment ya poverty but mindset yako iko woke. Ujaona msia kwa environment amazing na poor mindset. Kuna hiyo pia. Though out of 10 unaweza kwa kawa 3, si wengi hivyo but as na kwa ngarea scenarios as in we sasa we yako. Jua hadi mimi kuna msia najua hadi place mko. Ni msia hadi sisi tuta interact na yeye unaona. Yese mati mimi ni mjinga hivyo sana unanipata. Okay. So hii yake yeye sasa ni akili yake ndio shida. Jo environment kuna wasi wenye wanafikiria. Unanipata? Kuna wasi wanafanya vitu, unaweza learn, unaweza observe. Kila mtu ako na different mindset, different beliefs. Kuna wenye wanaamini Mungu, kuna wenye wana believe nini. So hapa na shida ni wewe sasa. Mbona wewe ubaki? Really, mbona okay. Ugrow? Hii ni ile saa ya wewe ndio jinga hapa. Kuna sekao like for real but kuna gray area hiyo so but environment ni environment ama totally ama zinaenda hand in hand. Environment ni tricky sana. Always balance. Jutangu mamangu ende majusi kiza kuna content umecheki ideas tu fanya hivi fanya hivi chora hivi chora utasikia ameanza kuchora za hii podcast sasa naona hivi naona sasa kuanzia hizo mic mgezi hang hivi juu kaza colors alafu mkiingia mnasema yo wagwan baby
Hide your body. Hadi wewe siku zote unatembea tembea na places zingine una feelingi, unaona kitu. Ukienda UG unaona wanafanya vitu, mm-hmm. Unarudi hivi kwa umejishika ile okay. Okay, okay, kumbe wewe ndo una. Ndio maana exposure inakuanga asset moja yenye watu wengi wajajua kuitem. Exposure. Design yenye unezaenda kwa environment yenye wasio wana do, uone lifestyle yao, uone environment yenye watu wako na do, uone lifestyle yao, alafu wewe ujiposition kwa life ujue wewe unataka kuwa wapi. It's very important. Okay. Ni kitu fulani eti uko na kiburi kwa environment ya wasio wako na do na wewe una shit. Hiyo kitu bwana kitu nasema Dan, ni watu wajanja tu. Hiyo kitu si ati ni akili. Kwa watu wametembea sijui wapi but akili ni shonde tu. Wana ndola sana kazi. You know, I've worked here for 30 years. I know this man from when he was a young boy. He believed in me. Believed in me. Hakuna kitu. Bado una shit bado. Bado akili yako haija evolve kwa part ya kukusaidia. Umekuwa exposed, yes. Hmm. But umefanya nini hiyo exposure yako? Hujafanya shit. Kama ule msafe, nicheki ule msafe fulani ule alifanya video ule msafe wa collect matakataka. Ule msafe, niko na fedha, unakumbuka msafe? Kwa gari pale hivyo. Azimu mse na film mindset yake ni deadly design ya. Azin alianza hadi alikuwa anasema venye alianza hiyo biz kama kijana tu fulani tu but akafika pale fulani hapa kumbe tunaweza piga shughuli moja mbili tatu inaweza kuwa enterprise akaigeuza. So kuna zingine zenye hiyo kitu Trevor amesema bana, kuna zingine zenye ya tukusaidii already uko around our say wewe ulan au learn to but hiyo kitu hiyo kitu inaenda long way. Sasa inaanza kuenda mpaka kwa details za wewe usikiangi ugubsa vingi. Juu kama unapata msee mwenye umeko kwa environment yenye wase washa grow. Una get? Tuseme kama unaona venye sisi tuko hapa watatu hivi. Tuko hivi watatu lakini nyiwa wili mna grow na mimi grow. Hiyo kitu imenikumbusha story fulani nilikuwa nimekuchapia. Ya kuna msee alitafutiwa kazi. Aliambia brother yake amtafutie job. Akapata janta. Kupata janta safi pale hivyo akamwambia sasa lakini mwenye janta ni boy wangu but amesema lazima ufuate protocol pale uingie ukuwe interviewed. Juu kuna qualifications so come. Umse akachelewa kufika interview. Yes kwa interview. Manzi akapata pale interview ameshika moto bana wewe bana kula huna hasara kalia hiyo bana. Ikabida mipigia pale boyo wake anamwambia go that tena. Niaje bro bana ile kazi manu litaftia basi kufika nilikuwa na emergency juu alipata ka emergency akachelewa kufika hiyo base. Sasa akambia huyo msee ati niaje sasa uonge tena na huyo bigi wako man kwa heshima zako kwa nidhamu yako na kuomba uongee na huyo bigi wako alafu tucheki kama anaweza organize tena. Huyo msee mwingine akamwambia zi kula shonde zi. So msee alikuwa amejam deal na shangaa mbona anambia zi. No, nafisa kama asa uno huu msesa atuwezi kusaidia juu already uko kwa chance ya kusaidiwa but usaidii wala miulia opportunity knocks once. Okay, haita irudi kubisha tena ulishapata yako kailalia emergency gani yenye ilikuwa maana unataka kazi ando watu wenda ala unajua ile effort msewe weka kuongea na mdosi wake connect uboyu wangu kumbu wako ni falu unani connect na msewe mjinga ni haringushie kampuni ando wase uenda around wakisema wase wengine wako lucky awa yuko lucky hakuna chalaka juu. Kwanza huna discipline. Hey, hello man's a facts. Kwani umetumia nini? Azenzile vitu zenye ni vitu tu ndogo ndogo zenye zina build up to your character, zina build up to your personality. Usipo walk around hizo vitu na hazinakuwa mali. Hakuna kitu unadu. Sijui ilikuwa sile mgani alikuwa anasema hakuna anga kitu kama luck. Ni vile tu homself alikuwa ready. Au kwa ready. The opportunity lijipo homself alikuwa ready. Sando manu unasema, lakini, Frank alikuwa lucky manze. Frank, unajua hiyo kitu yake ni laka kuna. Ilikuwa imemkubali. Frank alikuwa ready, yu kuwa ready. Inachukua watu wako ready bana. Siku ya mwisho, candle yako ikuwe na mafuta. Na sasa ni mwisho. Na kama unajua uleza kuwa na candle ina mafuta, hiyo koroboi. Unajua kai kuna mafuta, uneza asha na mwingine. Mwenye amesha washa yake, huko na kiberiti. Bati kuna nini? Ikuwa na mafuta. Nibu washa yangu, alafu tuende. We unaadi mafuta. Alafu nasema uja mako laki yake mewaka. Awe kuprepare tu. Uko ready. Ready. Na kwa event ya kama, tuseme for example, mse, kwa story mention ni emergency gani yako na. Tuseme saa kama for example, ati, tuseme mamake alikuwa mgonjwa. Junajua wasee wawili, kitu wa mkumbuki ni mabrother. Okay. Ni mabrother. Sa imagine, tuseme kuna kitu ya mane ilifanyika. Tuseme kama, demi yake alikuwa mgonjwa ama alipata tu emergency fulani yenye angeweza
kufikisha the accurate time. Sasa kwa story kama bado bado toa kule shonde bana. Unajua mimi sielewangi wa save leo ufikiria Monty. Wase ufikiria hapa. Hapa to beyond your nose. Hey, jaribu kufikiria mbele. Umse, sasa yuko na emergency, nilikuwa nienda interview but Dante ni msix ndio. But hii job nilikuwa nisha connectiwa. So hii interview nile tu ya formals, love nipate kazi. Nikienda hii kazi, hakuna siku ingine nyenda hii kwa na emergency nilemewe kutibu Dante. Hakuna siku ingine, junda kuwa shua na do. Lakini sasa hii ni kisort, saa umesort. Siku ingine kiapi unasort na nini. Mjama manzaza wisdom. Ya manzaza wisdom. Hata kufikiria tu, hata kufikiria tu saa hii. Wali, mtu washa niambia, the power of contemplation. Mbona fikiria tu leo? As in bro, ume think so deep about you. Akua ready. Akua ready. Akua redu ya faikazi. Nifizeni enye, uwe una power ya kuhil, amu kuna ayo. Awezi hilu. Uneza hilu mse. Mbado waja nipeyo power. Nifizeni enye, uneza niembie enye Dante leo, ni kwenye emergency. Hmm. Kuna nomi menipata, lakini mama ni mgo. Njwa. Ni mgonjwa. Tufanya hivi, abu angalia, mean, we'll keep to update, nisaidia, we ni beshte angu. Ni shughuli imenishika, nisaidia. Ndo yu nambi wanga, instead ya kukua na colleagues, kuwa na friends. Mse mwenye, mina kuelewa. Mwenti ukiniambia, leo hii shughuli ni ya maana. Siwezi kudoubt. Hata nikushikie. Hey, hata nikucheze. Nukitu fulani pia mademu elewa angi ya dikwa relationship. Unaweza cancel ama postpone date, julabu ulikuwa na meeting fulani ya ganji. Batatajamu. But kwa unotice ni meeting nikienda, tutenda dates ngapi. Hata tutata. Mingi sana. Hata tutasha hadi kuenda hizi si uenda, tuanze kuenda za far. Mbona muoni far? Wataka tu kuona hii ya saa hii. Wanakuaga na kudifferentiate between hiyo need na want inakuanga imewakimbiza mbio. Wewe fanya business undakushine. Au jamaa ndakungara usikubali hiyo topic. Au singie uko usingie uko. Do you know what demands due supply car? Ndakushine. Singie uko. Pia ulifanya. Zi. Demands supply car. Nile tu campus nilifanya accounts but sikufanya business. Lecture. Lectures. Eh, lecture wangu alikuwa analia lectures hapo. Ni wale wa baba wa kutafuta tu dem tudogo. Eh. Ai nisha washa watu utu dem tu dinyo na wazee tu kwa wazee. Ni ukweli unaanza. Angalieni tu. Ah ah. Bwana. Mademu watu ufinyo na wazee kwa wazee. Mademu wajuangi batu unaonekana tu unaanza kuchapa. Hata lifestyle yako unaanza kupanda. Ni sawa wewe jamaa na kutumia do mimi kijana mdogo sikutumii. Watu wajua tu unaenda kuchapa. Unakunda kenere bana. Wewe uniambii kitu. Bana. Unapata mdema kwa 22 lakini anaka kwa 28. Designer akikwambia kwa 22 utaamini. Utaanza kusema mademu wana fake age. Walai. Juu umeanza, bro. Hii kitu ya energy sikume burali ya kuwa nadanganya. Walai. Hey, una walai, share energy na mzee. Spams ya 1963. Awe wacha, bro. Awe uko na details. Awe, lakini utazee. Uli yanganyo mdemu na mzee. Najuhu ni mtoto mzee, actually. Hey, mzee, okay. Cheki vida flani, mzee. Mzee hata yali invitio kwa keja na mdemu, man. Sijui hizo saidi za katheka ruiru hivi. Hmm. Atiye kukua huko hivyo anafinya finya mambo hivi kumbe huo mdema analipigwa keja na mzae wake fulani pale hivyo mzae anashughulikia kila kitu anashangaa kwanza eh mdema anaishi mali fancy eh mzae akatuma tumbogi fulani pale huko bana destroy that boy ameanda pale hivyo amekatalia mlango anavuta bana eh careful bana usiende ende tu hapo utakula huu hii vitu za vijana hii hey. Hey, msichana, hey. Msichana unangalia tu lifestyle yake na endangi kazi. Jumi kuna demi najua, ananga job. Batu demu ameenda Dubai mara mingi kushinda venye mimi nafikiria kuenda Dubai. Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. As in ananga mboka. As in ana shughuli yeye udu. Batu mademu wajue tu wote, kama unajua unafinyonga na mzae. Wejua tu unaanza kuzeeka. Uta hivyo tu uliko 24, 25 utaka uko 30. Mm. Ah, nasi. Wewe mzee unafikiria ataacha bibi yake akoe. Pia sisi kutakuja utakusha chapa. Eh. Nani anuanga nyanya mzee? Hakuna. Nyanya kila mtu anataka fresh. Ah, sasa hii nikisema ukweli unafanya hii. Nipe zile zingine zinakaa vizuri zile. Atastaki. Ah. Unajua nyanya ni serious unaweza kugombana. Wewe jana ulinuzia nyanya mbaya, uende kwa mse mwingine. Ukatae tu. Unaweza change hadi supply wa nyanya. Uliuzia nyanya mbaya wewe siku hii. Nataka kununua nyanya pale. Jaribu hii customer ya leo sasa. Customer gani? Lakini hey, sina tamaa. Azin kuwekelea kazi na kuanga kitungumu ama shida inakuanga nini? As in the fact that una feel amekisha pati home say tu kitu ya kususu min con. Mimi kwanza historia standard za mademu sina ngashida. Kwa ni mdemu, nilicheki mdemu fulani, alisema ati mademu wanafaa kwanza kulipisha kupeana namba. Eh, nilicheki your story. Misi na shida. Kama una feel, kama, sika una feel, feelings ni upuzi. Kama unajua. Kama uko worth. Ama uko sure. Uko worth, iyo value ya kuuza namba yako.
juni kushua Rihanna uzangi namba yake, Beyonce ya uzangi. So found the top females najua wanoma. Wenye ni warembo. Acha na hali. Kuna mabilionea kina Oprah wale wanoma. Acha okay, nao. Auzi namba zao. So kama una feel wewe watu yako imefika level imepita kina Beyonce, Rihanna, Oprah, unaweza uza namba yako fiti. Mimi nikikuomba namba niambie pa namba ni $10,000 ni sawa. Naona ni worth it. Wewe na umefika, wewe unaji understand. Wewe standards zako zinakufit. Unanipata? Lakini kuna mademini kwa namba zao kwa simu yangu hapa. Ningaonyesha kadhaa ma status hapa. Oh, manifesting. Oh, never date a broke guy. Oh, no, you are worth woman. The life I want. But where una worth? Unanipata? Where una shit, laki unda kajamaa, akona do. Ye, atagain nini? Utasikia tiyo, ndam love. Sijui mara sex. Wanauzanga sana na hii sex. Ujua mtaweza nunua. What's on the table? Ati, I'm the table. I'm the table. Usijieke sana zina ufiki vali o jama. O jama za kuhesi ni bilionea na kudai. Sindiyo? We kwake una gain jueni bilione? Bilione. Ya na gain nini kwako? Una shit. Unaeka standards zani. Una... Okay, standards eka, but una... Hii ni unatuambia hii. Jumin, kuna... You... Ama eka standards na make sense. Eh, hey, bana. Hii upuzi na show nini? Mbi imagine una approach mdema. Lafa na mwambia kitu ya kwanza ni... And only date men who can pay all my bills. Sasa... So langu na ama demu wanasemanga the only dead men who can pay their bills. So langu na kuanga, ulizaliwa nani ya kulee bwana? No, I know my wife. Mama ako, baba ako akulipi bills. Mina kulipia mini mama ako, mini baba ako. Sasa, before mpatane na huu man, bills zako zikuwa zanipa. Hey, zinalipua na nani? Jua wishi inje. Kumbe unatafuta. Before tupatane, nana kulipia bills. Uko tu lezi. Mimi, kazi, uko lezi, uko tu auna kazi in fact. Mi hizo statement nikisikia kama yo ya, ati I need a man who can pay all my bills. At you, if you want to chase away a man, talk about money, ama mention money, vitu kama hizo. Ama yeti, mdema kikupia namba, lazima ulipie. Inansonde tu mse yako lazy. As in wewe, kusiki mimi Dan, kuwak, misi, unataka tu, ikupate tu hapo mali umeka. Mimi hata see a matter of laziness. Mimi mdemka, Rihanna kiniambia, I want a man who can pay my bills, na understand. Jua mework towards value. Najua we umework for your value. Unaelewa? Yeah. Unajua we na ye ni value. Nile ya. Anajua yeye tu, yeye ni prize. Yeye yeah. As herself okay. Ni prize. Ukitoa kila kitu nyako nayo. Nile value. But we si prize. Sijui kama mnani understand. Wezi lipa ni mnanielewa, mnanipata lakini. As in we una shit. Wezi lipa ni zake ume. Na get lakini. We una shit lakini unatuekea. Wezi det de mwanaume akulipi bills. Hizo vitu mbona zinakonga tuna mademu peke yake. Miss Jay sikia chalia kisema, Miss Hezi date mwenye ana bagi ya Gucci. But kuna hao usema Hezi date mademu ajui kupika, vitu kaa hizo. So, sasa zao wana response na hizo. Wana respond na hizo. Okay. Hivyo ndo wana evaluate. So kitu tunajaribu kusema ni, basi fika bei ama watu. Fika bei yako. Kama bei yako, kama umefika bei, upewe. Unajua kwa nini uonangi ushaiche kile kitu fulani uonangi maad za kina Rolls Royce. Wathi yake wasu wanaibai wanajua. Gari kali msaki anakubai ulizangi vitu. Anafukanga kama amepoint ndaka ile Mercedes G-Class. G-Wagon unacheki. Anaijua already, anajua G-Wagon vile inawaka. Lakini gari cheap no mtu lazima I explain hiyo. Ama gari umebai kwa mse. Umebai kako Toyota Corolla kwa mse. Anakuambia usijali mafuta ikunywangi. Mafuta ikunywangi. Unanipata vitu kaa hizo. Lazima explain. So in the same na ama demu wenye wanasema vitu kaa hizi. Juu anajua wana value. Demu akona value ya semangi bro. Uwezi enda kwa Rolls Royce uanze kuexplain. Ati by the way. But then uweze hizi Maserati zenyu. Ama hizi Bugatti. Lakini ni ukweli. Mafuta umesema. Ama ni move demu akona value. Hata kuambia, hata kuonyesha. Utaiona. Hata silazima kuonyeshe. Demu akona value utaiona bro. As in from two. Venya anajibeba, venya anongea. Utaiona. Venya anaishi. Lakini pata tushinani gans tuwa kuandika kwa status utu. Utu tuwa juuja, utu tuwa thika. Hapa status utu. Aleza kutisha. Oh, a man who can take you out. A man who can buy you flower. Banawe hata hizo maua zikudisave. Manifest mama usiambiwe shit. Mama utambiwa shit. Baby girl utambiwa. Kama Dante ana dosi ya kwende. Utafika miaka 40 hapo unashindwa. Lakini pia saidi ya maboy pia maboy si ujamju kweli hatuna saa zingine. Ndio maana si tumekubali hatuna. Usiniambie na pia hauna. Cheki. Yondo kitu mimi nasema. Mika sina mtu usinishow na mimi demo kona yake ni show.
mimi naitikia. Dema kona hiyo worth akinishow mimi ka ulipi bill zangu. Usiniongeleshe nakubali. Wewe una shit. Uwezi nishow kitu. Trevor, kuna madam fulani ni kama mademo wawili hivi walikaa online wako around 30 years kupanda. Wanasema wamekuwa work hard all through their lives wakijaribu kuweka effort na kujituma na kucreate hiyo value yenye tunaongelea. Una get? Mm. So wamefika miaka kama 30 but wakiluka around wauni woman mwenye anaweza stand in a position ya ku match your value. Una get? Mm. So mdem kama huyo anasaidikaje? Mimi siwezi msaidia. Labda mimi ni work hard nifike ile level yake. Juu nilicheki hadi mimi mademu wengi wenye wamefika hiyo value wenye wako na do wanakuanga single. Juu pia wananga wasio wa kumatch hiyo. Okay. Wewe ndio upate demu na jeza lazima ukue bigger than her. Haiwezi. At the end ya ku bigger than you, haiwezi. Na wanao wapatanga wengi wako single. Wewe unapangoja ama yeye ana shit. Mika kama hiyo naweza understand. Juu yenyewe mimi siwezi, hata mimi siwezi kukubali na wewe ni bigger than me, siwezi. Siwezi msee. Yalikuwa nasema either way nataka pia ku have mtu at this age. Najua. Time in a tick. But si rahisi. Unaweza date dem na kushinda worth. Sasa hiyo unaweza itikia ukifikiria ni rahisi. Eh, wala sio jitocha ati manze. Sasa uta change na venye ati religion ni different. Ai nini? Mimi na believe love can conquer all. Time nilikuwa 20 years ningesema hivyo. Time nilikuwa 23 ningesema hivyo. Ndio maana Beyonce yako na Jay-Z. Nisikia mshenzi fulani anasema ati mimi nikipata demu yake kuna doku nishinda ina ngori but na get iko na ngori unaongea tu ni ujinga. Venye kwake nilikuwa nasema hivyo basi venye kwake ni theory but sa in real life sasa umepata demu sasa kwa relationship unamwambia nini? Sema amekwambia kuja family function, si ndio? So amekuacha pale ongea ni makuzo wangu, makuzo anabongea hapa hivyo ma. Kuzo ni maloya. Eh, wanabongea hapa hivyo. Na ni lawyer Denmark, si lawyer Kenya. The company in sijui nini bro. Kuzo analia. Kuzo analia gari zake za anaimport zimekwama kwa port. Wasio jifanya but mwanaume ni ego bana. Si ndio? Time inakuwa tampered with bana utashindwa kumbao. Moral of the story mwanaume tafuta do. Na usimbao ka una do. Tafuta do. Hauna do na umembao. Mbona unabaona una do? Tafuta do. See, kama ukisota hivi turn off. Eh, hey, ilale. Turn off. Unasimama mshani ni bila hela bana. Sio tfinyopok ama. Tfinyopok. Na ipoke yako umetuweka mzee. Nilishazima. Sasa ulizima. Poki shaiva, uje kupika pok tulia. Sasa uchemshe tu pok. Uje kupika pok. Kuna bana. Mtu mchemsha. Ndio maana unaona upo. Tulia, ukiona chakula unachemsha kono ni moyo. Ukiona mtu mnono, anajua kupika. Ukiona tu mtu mnono anajua kupika. Hadi watu wanono anajua watu wanajua kupika. Hawezi kuwa ume nono na unajua kupika. Hizo unajua kupika au unajua kuimba? Sasa chagua kama una sauti pika. Uko na demrembo bana.